Kenyans girls are beautiful, but one true thing is some people are trying to use them as sex object. For example, ndio msichana mzuri amemaliza college na tuseme anatafuta job vacancies. Tuseme for example aende kuuliza job opportunity mahali popote pale, unaweza pata mwenye anaweza muajiri job ama mpatie job. Lazima wafanye na yeye sex adultery ama sex activities, which is very bad to our community. So what we need to do, government inafaa ishughulikie hizi issues ya girls sex activity. Yani wanalazimishwa kufanya ngono, kufanya mapenzi ndio wapate opportunity ama kiwango fulani cha kazi, which is very bad. Na hiyo kitu inaniumiza sana. So government, please, shughulikieni hii issues. Katoli.